Ndio hiyo. Niweke number 25. Sasa fanya hivi. Number 25. Usiweke kwa gunia yenye iko na maji sababu ukiku sawa. Number 25. Sasa nilikuwa nataka zivikisho kesho kabla ya nani kamwana atagaze nini lockdown. Hapana, unajua Nairobi vizuri. Afya senta ilikuliwa na roka sia green tena ili imegeuka itakushagaji ungefanya hivi number 25 mimi number 25 25 ni kidogo Nairobi wanataka viazi ni nini 25 so lazima ulete kitu kama that tucheze na 32 25 sawa leta 32 last time mlininyani kaka Museveni number 25 kindly obo na viazi za Uganda tena za Museveni pia nilikuwa msijaribu kuleta ukitaka viazi ni uniulize kina gob ziko number 25 haya sawa sawa na kitu kingine kabla ni sawa kabla ni ukiwekelea gunia make sure umeandika na kalamu ile ya mark pen uandike hapo juu unboggable ndio wanajua ni zagu zitaletwa direct mpaka kwangu eni si nilikuja hapa kunyoka okay sawa kido na ngoja na uambie mama mwagi na endelea hebu ngoja kidogo usikate niko tu sawa usikate wewe na wewe rasta manu unateta hapo unakuja kunyolewa unataka kunyoa rasta 2 hours later wewe brother time mbaya time ya kwenda wapi bwana tumesimama hapa sivi na wasi unanyoa mtu mmoja bado uko na haraka si ungeambia nywele isimee haikuagi hivyo bro ni morasta fulani hapa wale wa kuuza nywele Nairobi ndio wanunue walipe rent sasa huyu wao yako unauza pesa gapi 720 yeah. Sasa wewe 720 si unauza kama mopa tunaweza tengeneza mopa na hizo zako utauza gapi ikiwa mopa 720 sasa wewe pia wewe mopa tutaiva huku Nairobi hivyo ndio wana survive kama huyu leo nitanyoa dread tutengeneze mopa tuuze kama ni imagine unaosha nyumba yako floor yako na akili unajua akili ni nywele aina si ulisema 42 25 or 25 6 hours later sasa mama mwagi ndio akishaleta hizo gunia aashirie pale nyama kima we unanyolewa uko sure kwani umekosana na boyfriend wako hapana wewe pia unashabikia timu kama mimi sinyoagi watu wa Arsenal hata wewe mzee bana wewe unasikia nasema hapa sinyoagi watu wa Arsenal tena unakuja hapa kuongea ni nini bana kwani umekuwa agent wa Safaricom wewe fanyeni hivi ngoja kidogo usikuje kunipigia kelele tunaelewa bana tumechelewa wewe wamoi bro bana hebu tunyoa fanya hivi kama mko na haraka edeni mwazije vinyozi zenu mujinyoe unanisikia usikate goja kidogo mapema tujue kama huo goja kidogo nibishane hawajui nilisomea mabishano kwani unanyoa mtu mmoja 7 hours kama mnataka kwenda kunyolewa na haraka zenu edeni mfungue nyozi zenu ama muende kwa Raila nasikia anaitwa baba atawanyoa umeshinda ukiongea na simu hapa kwani wewe ni customer care wa Safaricom sasa nikose kuongea na simu kama niko na customer care wa Safaricom kama niko na credit nitakosa kuongea na simu kama niko na credit nitakosa kuongea na simu sana mimi ndanyelewa sana ongea vibaya unajua mimi ndio niko na hii machine mimi nashangaa bara kidogo mimi ndio niko na hii machine hii nikikitaka kukunyoa vibaya ni mimi na hii machine unaongea vibaya mimi nimenyamaza na ngoja kunyoa unaongea vibaya wewe angalia time pia bwana hello mimi usininyoe 2000 years later awe usikate mimi ndo nitakata hizi nywele za wewe